What's poppin', what's poppin'? It's your boy V, but the boy Vanis Kakari Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanis Kaka. Katika video reaction, all the way from 254, Kenya. Kenya kama Kenya, and it was Ssaru, kama Ssaru, au sio? Bwana, huyu demu bwana ni mkali sana, mchanaji kupitiliza, au sio? Anakwambia nimerudi tena. I don't know where, from where, I don't know where. Nakuuliza Ssaru, where have you been, my sister? You know what I'm saying? Bwana, mimi Ssaru nilimuonaga katika nyimbo ya kitu ni nono, your brother, kama brother. Nikaja kumsikia tena kwenye nyimbo ya wanani remix ya Bahati. You know what? Final, nimebahatika kuiona video yake official inaitwa Nimerudi Tena. You know what? Nimerudi kama tena. Ni Vanis Kakari Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel to Vanis Kaka. Hapo chini kwenye red button. Una turn on notification kwenye namba kingere. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? Usisahau kudondosha comment yako chini hapo na kusema ufanye reaction nyimbo gani. Usisahau kunifollow kwenye Instagram as Vanis Kaka. Ukiniandikia pale unakuwa umenipata. Kwenye Snapchat Vanis Kaka. Ukinisandikia umenipata TikTok Vanis Kaka. You know what? Ssaru kama Ssaru. Nimerudi tena. I'm so excited kumuona kwenye nyimbo yake mwenyewe. You know what? I say, you know what? Tukamsikize Ssaru after ule kuna unyama gani. Let's go, man. Man, nimependa quality na bonekana. Babu kubo bonge na quality ro hapo, man. Nimerudi tena. You know? Rico Beats, Mr. 808. Merudi tena. Nimependa hiyo leather jacket yake alovaa. Nimependa sana babu kubwa. Quality nzuri. Light iko babu kubwa. Let's go right now, man. Kuja mapema. Juvenye na hema. Si mnajua kitu nimepewa. Nasikia mnasema Ssaru anapenda kupewa. Kaweni wajuja. Kipewa lazima utapenya. Ukipewa lazima utapenya. Kama wewe wagunya, wagunya ndio. Ssaru anapenda kupewa. Kaweni wajuja. Kipewa lazima utapenya. Okay. Alafu na cheki support na kuja kwa wingi. Thank you bana. Mamoro mbao nataka hii kitu sana. Nimesikia mambo ya kumbao ndani. You know what? Thank you bana. Madiam kibao mamoro mbao nataka hii kitu sana. Nimefanya na cheki tukiendelea hivi nitasema yes bana. Yes bana. Akombevi kiendelea hii kitu utasema yes bana. Nakumbuka Calligraph Jones anakuambia yes bana. Let's go, Ssaru. Leta biringanya bana. Likuwa ni washo, hizi ni mistari mispendi kitu sana. Katika bowu, nita disappoint. Mamoro napenda vagina. Amen. Uyu Ssaru mkari. I'm telling you. Ssaru ni mkari. So, nafurahi kuona kuna marapa wakari Kenya. Kuna Petra, kuna Femi, kuna Ssaru. Nani mwingine? Drop a comment below. Na niambie kuna rapa gani wa kike ambao unawakubali. All the way from Kenya ni to Ssaru. Anakumbia nimerudi tena. Red, go! Hizi road, ufanya kolabo moja enyi tawachanganya. Akamna mandom, tuchafue flow, tukiwa mamoshi bana. Moto sana. Moto sana. Nani kuna basen bana. Yeah. Na wanga mchana. Eti kuna basen bana. I like it, man. Usiku na kesha kichoma mashada. Ogopa bana. Jumuki ni disu na ako sana. Anakwambia, usiku na kesha kichoma mashada. Ogopa sana. Bana. Moto sana, yeah. Tata ni ndani kuna basa bana. Na wanga mchana. Usiku na kesha kichoma mashada. Ogopa bana. Jumuki ni disu na ako sana. Mini mtoto sana. Utenda kamitu kishikwa na mbango. Oh man, bwana, amepata flow za kinyamwe sana. Huu ni mnyamwe sana. You know what? Ssaru, drop comment hapo chini na niambie nyimbo zake gani zingine ambazo unazikubali zili hit sana. Mimi nimemkubali mnyamwe sana. Nakumbuka ile kitu ninaona kitu kutoka nyimbo ya Breda aliua sana kwenye nyimbo ya Nani remix ameua sana. Final kwenye nimerudi tena regal man. Mimi najidai staka badhi nimebeba utadhani ndai. Niko fly na deni lakini bado unanidai. Unanidai unataka ngwai unataka zenye pedia ni ngwai. Venye uko hai na uko na ndai. Nikuuliza mbona ngwai. Vale. Ssaru kama Ssaru mnyamwezi. Napenda hizo confidence alizokuwa nazo. The way anavyochana man. Ana confidence kama zote. You know what? Amerudi tena. Nilisahau Hamisi ile design nilisahau Kamisi. Kwanza jo nimegumisi. Ndio wakati unashika mati. Wewe unapenda ngati. Shika nini?
kukamisi Kwanza joni megumisi Kwanza lo kati unashika mati Wendo unapendanga kissing Mi wanapendanga miti Hey! Wendo unapendanga kissing Ya unapendanga miti I'm telling you Shika mati Wendo unapendanga kissing Mi wanapendanga miti Kwezi ulichorea kiki Ulecha kusetika menje kwa kiti hey. Kaza kitu ni fiti hey. Chepa ni kamuta lipo majiti Wanae, uu jamaa, aiti jamaa Uu demuwa ni mkari mzee Ni mkari, the way anapochana na mfiri Anafiri the way anapochana mzee Unyamwezi mwingi, unyamwezi mwingi You know what? Hashtag unyamwezi mwingi Father, mindi yo kipi, safinya finya ni kaparachichi Kaparachichi, kona kiji Tena finya kaparachichi I like it, man Father, mindi yo kipi, safinya finya ni kaparachichi Kaparachichi, kona kijiti Venye na hangjo, haijifichi Na mini vajo, staki ubishi Kauli ni kulo, likulanga missing Hey man, Sabu kama Sabu, ametisha sana You know what? Rego. Nimedunga jisu, nimejileta nataka unidishi hey. Nyama kwa nyama spiki, hindu le nyama unakulanga mbichi oh. Leva ni kama iliki, kani kisima josi tuko fishi Hii nyama kama iliki, mwenye nakula ni kama ni riki Ssaru mbogi ni kanu, mino nakula Ssaru ni mbogi, mbogi ni kitu gani Nakubuka nisha ulisaga mbogi ni kambiwa Ila, help me once again Niambia nini maana mbogi Nadhaneza kaa ni shengi flani vya kitaa So, niambia nini maana mbogi Ssaru, mkali, saluti kwako man Janga kuleta hamu, daily na kujanga na mautamu hey. Kwa kikosto kutoka lamu Vaz, ningori shinda mbogi geni hey. Na chano tadani ni veve Makali meshinda ya wembe hey. Kamina lima takuliko jembe Anakopia makali kushinda ya wembe I like it man Vaz, na chano tadani ni veve Makali meshinda ya wembe Jumina lima takuliko jembe Mina washika na sinanga wende Jumini oji njini maembe hey. Chura bishana na mende Hapo na hang tu kama makide legend Atakusoma kama makende I think so man Listen. Ni oji yeah. ni maembe Chura bishana na mende Hapo na hang tu kama makide legendary Mindio legend Kaka kupei wachaka ende Sarona kwanga na utamu ya tende Mr. Kipiza ni jenge tusembe Mr. Kipiza ni jenge tusembe I like it man Wachaka ende Sarona kwanga na utamu ya tende Mr. Kipiza ni jenge tusembe Squeezy ni meme ya pembe Nilizali wakasinanga nyege Katamu Amezaliwa kasi na ganyege Mini mezaliwa kasi na ganyege I like it Kaza ni jenge tusembe Kuzi ni meme ya pembe Mini mezaliwa kasi na ganyege oh. Katambe wachaka ende Kalambe kapere mende oh. Marapa mino mkali hapa Mina represent kali kako Kuda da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  Kuda dadeki Ebana uyu ni mkali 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 you know what Mkari, Ssaru, you know what? Umetisha sana. Squeezy ni meme ya pembe nilizaliwa kanga nyenye. Check it out. Check. Katambe wachaka ende. Kalambe kaperemende kan marapa mino mkali. Hapo check it out. Check it out. Nakwambia kama hapa mino mkali hapa si unamwakilisha kali si tukoma. Skip skip. Hapa mina represent kali kako hapa jina chana fasta kasemenya kasta Harambe mbogi ni genje. Kauna nipenda ni kembe. Halali mbogi ni genje. Mbogi ni ngeje. Mbogi ngeje. Mbogi ngeje ni kundi na zana wimba nyimbo wa kidongi. Man, I got you. Harambe mbogi ni genje. Kauna nipenda ni kembe. Hey. Nikaze ni kameze tembe. Mm. Kichwa ni kama malenge. Hey. Mina kutolea form. Mm. Kuna mzinga wele tatuzo. Mina kutolea form. Namkumbuka nani. Ito nani. Oh, man. Ito Balaka. Balaka nani na akamshirikisha. Alishirikishwa na Octopizo. Anakwambia tole form. Kitu kama hizo baya kajakuzi kitu kama hicho man I'm not sure man Mina kupeleka home bro weza ni jurende ni wrong Ah man Hey I'm telling you Ssaru amemaliza alikuambia nimerudi tena Ila mkali 100% All the way from Kenya 254 Ssaru mkali Katika mademu wanachana wakina Femi wakina Petra mkali I don't know Nadhani Petra iko mbele ya muda sana. Ila Ssaru anaonyesha unyamwezi wa mkati. Ametisha sana nimemkubali na nitapitia nyimbo zake nyingi. Drop a comment below na niambie Ssaru mo ana nyimbo gani kani. Umeona kuna nyimbo hapo imeapia inaitwa Check. I don't know kama ni nzuri au mbaya. Drop a comment. It Viva ni boy fine Ssaru Soza. Ulikuwa unyamwezi mwingi kutoka kwa Ssaru kama Ssaru. I like her. Ana energy ya kutosha, ana buzz za kutosha, ana amen punzi za kutosha. Sijui niseme nini ila ni mkali.
mkali, mkali, mkali. Need to viva ni boy, Vanis Kaka. Soza, don't forget to subscribe my YouTube channel, Vanis Kaka. Opportunity to red button. Na turn on notification kwenye alama ya kengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyambo. You know what? Hapa hapa kwenye channel yangu, Vanis Kaka. Follow kwenye Instagram was Vanis Kaka. TikTok Vanis Kaka. Everywhere Vanis Kaka. You know what? All the way from Kenya, Ssaru. Need to Vanis Kaka. Until next time. Thank you guys. I'll say ciao.